Salut mesdames, salut messieurs, vous êtes sur Zodar TV, bienvenue dans la culture de la zone. Aujourd'hui c'est un plaisir de recevoir Rich Monde, parmi les TikTokers vraiment influents de la région. Déjà il est venu avec un style propre à lui et déjà ça cartonne, ça tourne vraiment partout. Rich Monde, Mwalimu Jambo. Eni vizazi vya nyoka, na wasalimu kwa saizi. Wanani njuu vizazi vya nyoka? Yani unasabu kama niliwambia, yeyote ambaye ataki kuniamini ni kizazi kya nyoka. Wewe ni nani? Mimi ndio yule niliwambia nitakuja kama rasta, na nimesha kuja. Siku gani ulisema kama utakuja kama rasta? Hata ukisoma kwenye kitabu niliwahi kuahidi nitarudi kama rasta. Ila marasta, kuna wa rasta kaya man na wa no kaya. Wako mrasta gani? Mimi niko wote, mahali unaponitia mimi naenda. Uko kaya man? Ndio. Unavuta wida? Hapana. Yeah. Wakaya man ndio wanavuta wida. Yani wote ni wanangu na kwangu hakuna ubaguzi. Ndio ulikuja kama rasta? Ndio. Lengo lako la kukuja ilikuwa kukifanya nini? Ulikuwa na objective gani? Nilikuja maana niliona vilio vinajaa kwa wanangu. Nikaona lazima nirudi nije nikawachekeshe kidogo, wajue kama niko kwa ajili yao. Rich Mond Mwalimu. Watu wengi wanaanza kuita Yesu. Wakati wanakuita Yesu, namna gani unajisikia? Mimi sioni kama kuna tatizo, maana hawajanita bado Kristo. Wakinita Kristo hapa tutelewana nao, lakini wakinita Yesu, maana kuna wa Yesu wako wengi. Na wewe ni Yesu Richmond? Yesu Mwalimu. Yeah. Alors, Richmond, kuna wakati c'est vrai tulanzona ces derniers temps video zako zinaenda sana ku TikTok. Secret ni gani? C'est parce que ulikuwa na style ya wengine wana, ulipenda ujidifferencier na wengine sa marché, ou juste kuko mtu mwenye alikusaidia, walikuonesha ke unaweza kufanya hivi na hivi na ulipima vika marché? Kikusema kweli, nilianza TikTok tangu zamani. Yeah. Nilikuwa nafanya vya ulevi, nikafanya za kuchekesha za kawaida, lakini haikutosha. Mpaka nikaisi sina bahati. Alafu nilikuwa nafaa nikiachia nyele zangu, wengi wanza kuniambia unafananaka na Yesu. Yani ule jamaa mwenye aliyetumika filmu ya Yesu. Yeah. Alafu siku moja nikasema ngoja kwanza nipime, niangalie. Nikatengeneza sura, kuachia video ya kwanza, alafu ikanipa jina. Yeah. Ndio, nikaendelea kucheza kama Yesu. Yeah. Na c'est vrai que je crois déjà dans en plein et tout. Oui, personnellement. Est-ce que soli anzol kwa na j'attendre que vitakuwa vraiment na succès? Hapana. Ndio nilikuwa nafanya tu, nilikuwa nilipima nikasema aite nafasi. Yeah. Lakini nikashangala kufanya video ya kwanza, ya pili nikakuta kabisa watu wanaanza nitafuta. Yeah. Mali kwe nilikuwa niko natumikia, ninaanza kukuta watu na kwanza kuya wanafika pale wanashitiana, njoo huyu. Nikakuta ni kazi kumbi. Na alikukudestabiliza kama mkazi yako? Hapana. Yeah. Nilikuwa nafaa naenda na shuti Mike Shacklands. Siku zengine zote nabakia kwenye. Na wewe pengine ndio unafuata treatment ya ma video zako na yote? Ndio. Incroyable. Alors, na leo comment est-ce watumika na watu? Déjà, kwa watu wakufuata au wafanyie ma publicité habituelle et tout, na mtu mwako besoin profiter kwa ile ba service condition de gain. Ya kwanza mbo condition ziko za mingi. Yeah. Par exemple, ni toke Bukavu ni kia pevi. Yeah. Yafa, anangalia gisi ndaishi. Mwanzo ya publicity yangu ni kufanya publicity. Ni toe monta wala. Bon, hao wakone na kuandikia en privé. Wanaandikia wa en privé. Wala, wana kuandikia en privé. Ndiyo. Ila watu walizania
Yesu yeye hana haja ya pesa. Acha hiyo. Nazaka skadere. Nazaka skadere. Mwalimu, watu wanachia mwalimu. Ndiyo. Yeye ndiye mwenye pesa. Mwalimu anafanya walimu kwa sababu apate lu French. Man. Yeah. Alors Richmond, c'est vrai ça au Kogoma. Ulikia juu ya activité fulani, ulikia juu ya projet fulani, ou ilikuwa juste visite tu nona odia. Ya nilikuwa juu ya kushoot ma video zimoezimoe hivi. Okay. Maana kama niko Bukavu siwezake tumika video vizuri. Okay. Na ça te tente, ça veut dire mingi chama va changer kia bakia Goma peut-être na va arranger. Na wewe na kutenter peut-être. Kazi yangu ningesema nikipata pa kazi nabakia, maana pesa ndio natuma na bana Bukavu. Okay. Nikipata kazi nabakia hapo. Okay, okay. Yeah. Voilà. Na c'est pas que vous avez besoin ya ma contact et tout. C'est pas nécessaire déjà quand ça s'y pana parce que quoi ma mingo pena va pater ma service zako. N'est-ce pas déjà ma contact, ma compte de banais se suivre, va quoi pata ma information zako et tout. Ya, mie kwa sana natumika TikTok. Ukinaandikia kwenye TikTok and Richmond Official. Okay. Ukinaandikia tutaongea na kupata tunachanger numéro. Tunaongea business. Voilà. Alors, si on crée quelque chose une interview à Calvin face à Richmond Mwalimu. Donc, bon, on va la casquette ya Mwalimu. Ndio. Faut voir la casquette ya Yesu. Ya. Yeah. Inakuwa sasa vile tunapokea Yesu kwenye radio. Lakini sio Kristo. Sio Kristo. Eh. Tupokea Mwalimu Richmond. Ndio. Okay. Mwalimu, ni sawa? Ndio, vizuri sana. Hapo kwa duniani ulikuja fanya nini? Hapa nilipokuwa duniani, maana niliwaahidi mimi ndio nuru wa TikTok siku hizi. Wala sitaki tena utani, nilicheza siku za nyingi, nikona watu wangu wanapotoka bado. Sasa narudi kwa kusanya kondo zangu, ili niondoke nao. Kondo zako zinapatikana tu kwenye TikTok? Na mahali wote ambapo watu wanaonifuata. Maana kondo zangu ni wale ambao wanaosikiliza neno yangu. Wamingi wanasema eti mwalimu anaanza tafuta pesa kwenye TikTok. Sikia mwalimu ana haja ya pesa. Hata ukikwenda kwenye kanisa, mchungaji lazima atafute sadaka kidogo. Duniani sio kama mbinguni. Mbinguni kwetu hakuna njaa, lakini hapa duniani lazima tutumike ili tupate kidogo. Nyimbo gani zinavuma huko mbinguni? Ni amapiano Koma Sava ya Diamond Platnumz. Inapiga huko? Ndio, kwa nini sipigo? Kilichokuwa duniani lazima kiwe mbinguni. Wa malaika wanacheza Koma Sava. Tena waza vizuri, wakicheza Koma Sava alafu wanatupa mabawa yao, itakuwa vipi? Hakuna nyimbo za Kivu, za Goma, za Bukavu ambazo zinapigwa huko? Ndio, kuko ngoma ambazo zinapigwa za Bargos, za Fido zinapigwa nayo huko. Anapata ngumi za Mlicho. Na nimesikia tena Yohana kaniambia na za Cristiano Ronaldo nazo zinapigwa. Nami zangu zinapigwa. Ndio. Una nyimbo? Ndio, mimi ni mwimbaji. Unaimbaga? Ndio. Naweza tuimbie kidogo chorus moja? Aya, no. Leo ni siku kuu ya kuchekesha. Si lazima niimbe. Yeah. Ila tuambie namna gani huku mbinguni wanaongelea hivi vitu ambavyo vinapitikana Mkongo, huku Kivu, mauaji. Ndio leo nimeshangaa nikiwa nimepita njiani, alafu mama mmoja akaniambia, "Mwalimu, afadhali unakuja. Wewe ndio bwana wa majeshi, unakuja kutuokoa." Mimi nikamwambia, "Mama, eske mimi nafanana na niliyesomea kijeshi?" Ananiambia, "Eti niende Masisi, niende nikaokoa watu wanakata vichwa." Nikamwambia, "Mama, unataka na mimi nibakwe? Mimi ni kama nyinyi." Wewe si kama sisi? Ndio, mimi natokea mbinguni. Nimetoka mbinguni lakini nimechukua mwili wa kwenu. Yaani una mademu? Wewe nina demu, tena ni umoja tu.
Anaitwa nani? Sitaki kuambia, maana mimi ni bwana wa mabwana, bwana wa mandevu. Ndio bwana wa mabwana. Ndio. Sio bwana wa mabibi. Wote naunganisha, maana mbinguni kwetu hakuna wanawake au wanaume. Wote ni wamoja. Na unapenda sana wanawake wa Goma wa, ama wa Bukavu? Wote nawapenda. Wote nawapenda. Si tu hao wa Goma. Wa Goma ndio nawapenda, na wa Bukavu nao vile vile nawapenda. Sasa mwalimu, ndio. Shauri gani unapatia wadada wa Goma? Shauri moja nawapatia. Na wanataka kuambia tu, Mungu anawaona. Vitu ambavyo wanafanya azimpendeze Mungu. Na vile vile na wadada wa Bukavu. Mungu anawaona na vitu ambavyo wanafanya vimpendeze Mungu. Yeah. Ndio shauri nawapatia. Yeah. Ila unafuatilia pia wanamuziki sana. Nasikia kwa unafuatilia wanamuziki wengi kabisa. Ndiyo. Shauri gani wapasha wapatia? Shauri moja naweza kuwapatia ni kama wawekeze pesa zao kwenye muziki. Yeah. Na wapunguze zarau. Yaani wanamuziki wana zarau? Sana. Utafiki anakuja, anakusalimia. Au wanafaka wakikuja, wanatamani hao ndio wasalimie. Yeah. Japo kila mtu ni star kivyake. Yeah. Wanatamani, ah, yeye atanisalimia. Yeye atanisalimia. Sio vizuri. Yeah. Sisi ndio tunatembeza nyimbo zenu kidogo. Yeah. Kidogo. Ukitaka, yeah, tufanye challenge tunasifanyana. Alafu ukishanifanyia vile mbele ya watu, ah, mimi siwezi kufanya challenge. Yeah. Nakuwa natoa jina moja na niambia kama huyo mwanamuziki ataona ufalme wa mbingu. Ndio. Ama ataenda kwa shetani. Ndio. Tuambie, shetani anakuwaga ni kweli ama ni uongo? Tangu zamani dunia ilipoumbwa, shetani alikuwa. Lakini sifikirie kama shetani ana mapembe au ana mkia. Maana inaandikwa shetani alikuwa ni mtu ambaye ni mzuri mno. Yeah. Tena mwenye sauti nzuri mno. Wanamuziki wote, mjiangalie vizuri, siwe nyinyi ndio mashetani. La Burgos, atono farma mbingu ama wa shetani? Burgos, gugu gaga. Na kwa nini asione farma mbingu? Maana nimesikia katika nyimbo zitakayopigwa mbinguni, gugu gaga yupo. Afanderoidi. Afra. Tuko na kufa sababu ya kutoomba. Yeah. Huyo jamaa lazima aone farma mbingu, maana alitoa onyo kidogo, akawaambia watu wanakufa sababu ya kutokuomba. Yeah. Okay. Tunatoa la mwingine msanii wapa Goba. Ndio. Vicky YM. Yeah. Huyo jamaa kwanza nampa big salute, maana ananipatiaka support. Kwa nini nasiona ufalme wa mbingu? Yaani na inosbi atona ufalme wa mbingu? Inosbi. Ndio, lazima aone ufalme wa mbingu kwa sababu nimesikia hapa juzi juzi amenisumbua, anaimba nyimbo yake moja hivi imevuma, imeiti piaka. Yeah. Imehiti hata mbinguni. Ndiyo, tumecheza. Maana siku hizo tukukua napokea huko juu mbinguni. Tukaanza kuimba piaka. Baba akasema lazima mtoe chakumi chakumi tuwapokeze hao watu. Yeah. Tukapokea. Tena naendelea kumwambia asante kwa maana anaendelea kutoa misaada. Yaani huko kuna piaka? Piaka. Hey, kilicho kwa dunia ni lazima kiwe mbinguni. Na huko to ya huko ni ngapi? To ya mbinguni kwa mtuwa mil sengsa. To ya mbinguni kwa mtuwa mil sengsa. Habo. Ndiyo. Ila huku ingali mu demi luisa. Take musipotaka. Mupende musipopenda. Lazima ifike tu hapo.
Ikuwe kama ya mbinguni. Ndiyo. Yani mbinguni kama duniani. Kilicho kwa duniani lazima kiwe mbinguni. Pombe gani huku mbinguni mnakunywa zaidi? Nimesikia hapa duniani kuna simba. Yeah, kuna uzima bora. Kuna uzima bora. Yeah. Na simba. Yeah. Ukifikiria vizuri, aliye juu mbinguni ni simba wa Yuda. Yeah. Na simba ndio anapana uzima bora. Simba ndio damu, ukikunya damu ya simba aliyokuwa juu mbinguni, yani utapokea uzima bora. Yeah. Ndio. Ila ndoko mbinguni mnaongelea Kifaransa. Huko kuna Kifaransa? Usije ukajidanganye kamwe. Mm. Ukafikiri ukikufia hapa Kongo utazaliwa Amerika ya mbinguni. Mm. Ukikufia Kongo. Yeah. Lazima uzaliwe Kongo ya mbinguni. Abo? Ndio. Yani huko kuna ma passport. Ndiyo, utafikiri unakufia Kongo alafu wende unana na Obama aliyekuwa huko mbinguni. Akili yako ni akili gani? Richmond. Kwa yablo. Alo, Richmond, naomba tuwe namba yako, watu wakuite, wanaopenda wakutanani na weye, mfanye kazi pamoja, namba gani wapashwa ita, ila wakupate. Namba yangu ya business ni 09. Yeah. 9. D 2. 8 4. 7 5 1. 0. 0 9 9. Yeah. 2 2. 8 4. 7 5 1. Ndio namba ya mbinguni. Ila huku kuna matablet za watoto ambazo muda market imeleta kwa ajili ya watoto. Kwa huko mbinguni hata kuna hiyo matablet. Ndiyo, lakini sio tablet ya kupigia picha ambazo hazieleweki. Yeah. Eh. Ziko. Ni matablet za watoto za kudistraire watoto au muko manje za watoto et tout. Zishafika huko kwenu? Tablet gani hizo kwanza? Tablet pour enfant. Hein? Ambazo zinauza $39.9. Wow, yani naweza kutamani nifikishe hata huko juu mbinguni. Yeah. Hivi unayo uoneshe watu? Yeah. Hebu uoneshe kidogo. Tuende tupite kwenye Muda Market, kuna matablet za watoto. Richmond atakuya tola moja, aibebe huko. Ndiyo, lazima nipeleke mbinguni kwa baba, na kwa nini sipeleke? Mm. Yani nakwambia ukweli, huko kuna hicho simu cha kitochi. Yeah. Ndiyo kingali huko. Yeah. Ndiyo. Yani watoto wa huko hawana hata matablet. Hakuna. Nyashi watoto. Richmond. Tunashukuru mara ya kwanza. Mwalimu anafika kwenye redioni. Ndiyo. Namna gani umeitazama? Nzuri sana. Mimi nilipofika hapa hivi nikafikiri niko ndani ya WCB. Yeah. Ndio nilifikiri, nikasema hapa nimefika WCB, sikuwa yu Calvin kadanganyia sehemu ambako wanastahili kunileta, alafu nikatazama wanaandika zonar. Yeah. Hii zonar napatikana kunako juu mbinguni, lakini nikasema tu sikuwa nimeshawahi kufika. Mm. Jerbe Alexa niambia ukifika kwenye zonar, kamwambie Calvin Mulungu nampatia saluti sana. Yeah. Ndio ni kijana mbaya anajituma. Yeah. Ila sikufichi. Nani kizazi kia nyoka, maana kavimba siku hizi. Hebu mtazame vizuri. Mnamuona? Ndio ninawaambia mfanye kazi, mkatumike, mkasome. Usifikiri Mungu kashusha makuta, hakuna mvua ya makuta huko. Tumika. Merci Richmond, un plaisir de partager ce moment. C'est vraiment un très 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 bon moment. Et je crois à la prochaine encore. T'as quoi pour moi déjà? Utatuletea mahabari za huko, tajua kitu gani napitikana huko. Ndiyo msijali. Yeah. Merci. Merci à Mardochem qui était derrière cette caméra et on se retrouve à la prochaine. Surtout allez sur TikTok, allez suivre Richmond. Officiel. Richmond officiel. Mon ami abonné. C'est ça.
Ndio, ndio. Mnamufollow. Allez suivre au maximum Rich Mode et merci de nous avoir suivis. On se retrouve à la prochaine.